Wazazi kuwa kiwango cha karo ya shule ya wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza katika mwaka 2024 haitaongezwa. Haya yanajiri huku mjadala kuhusiana na ongezeko la karo ya shule ukiibua hisia tofauti kati ya washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu. Zinab Mohamed na taarifa hiyo. Akizungumza katika eneo la Kikuyu, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia wazazi kuwa karo ya shule wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao haitaongezwa. To assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to form one, and all of them who are here are going to be placed in form one. Kulingana na Machogu, wazazi wataendelea kulipa shilingi 1,053 kwa mwaka katika shule za sekondari za kitaifa, huku wale walio katika shule za sekondari za county wakilipa shilingi 1,045. 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such. Haya yanajiri huku mbunge wa Bumula wa Mboka wa Nami akishtumu hatua ya serikali ya kuongeza ada ya karo ya shule ya sekondari. Kulingana na mbunge huyo, rais anapaswa kupunguza safari za nje ili aokoe pesa za mlipa ushuru. Kama hutaki kujenga legacy yoyote kwa education, wachana na mambo ya elimu. Ile Kibaki aliweka huo msingi usiguze. Ile msingi Uhuru Kenyatta ameweka usiguze. Zainab Mohamed, T47. Tuachane na